ilete mambo ya masiasa. Na mlisikia mimi nikasema na binga ule mswada ya finance. Rigo ni kwa sababu wa Kenya wamefinika sana. Na sisi tuungi ile mambo ya madalo kama wanasema. Dalo tulikuwa nazo hiyo 20 hiyo finance bill ya 2023. Na tukakuwa na ile finance wakati wanakuwa na madalo wakakuja tena akarudisha na akaongeza sahihi. Ndio majenzi wakasema sahihi hatutaki dialogue yoyote. Tunataka action. Na hizo ndio action ambazo tunataka. Ndio unaona kwamba wali dismiss cabinet. Lakini wakikuja kileta pale majina. Tuko katika ile constitutional hiyo mambo ya constitution article number 152 ambayo inasema dismiss all the MCAs. Unaweza dismiss aje mtu tena umrudishe pale. Hiyo ndio tunakataa. Tunasema wao kuna kidiki na timu yake wote hao warudi huko penye walikuwa huko. Address kubali ya wewe unaangalia watoto wenyewe wanachinjwa, wanatupwa kwa magunia. Alafu tena wewe kama waziri ukufuatilia unakuja tena na kurudishia pale. Hiyo ni kama kufanya kejeli kwa wananchi wa Kenya. Sasa tunakataa hiyo maneno na tunasema tunataka new people ambao ni professionalism. Hatutaki watu kujua atui ni CS wa kutoka wapi. Atuwa kutoka wapi, lakini tutaka ule ambaye ataangalia mambo ya Wakenya kwenda mbele. Otherwise asanteni sana.